Anto magana jana ba mirongo etandatu na batano bare batoraga na mawathe na ikarobiria bibatethagia ni bamukirite mathaga na mbecha mungana jwa milioni 15 gatanta ijire kuma kire National Fund for Disabled of Kenya mukaririgete wa kiama ejini we Dr. Christina Kenyatta Prata njiretie weza ni bubu ntere chembu nare anto baba inge ba mawathe banenkeri mathaga jara jomba kubatethereria gochwa mugate jontuko. Tungependa kila mtu leo kitoka hapa mwaka mwingine Mungu akutubariki tufike kama leo tuwe na story ya kupeana. Msiwe unasaidia mwaka huu mwingine bila story. Sasa inaonyesha ya kwamba wewe ulienda kulala. Kila ambacho tungependa kuona ni ukiuza vyombo ambavyo mtakavyopewa. Hiyo hatutakubali. Eastern region tuko na watu 465 na in total tutakuwa tunapeana milioni 15 237 758 kutoka mwaka ule tulianza kupatiwa hiyo pesa in the financial year 2009-2010 for the eastern region tumeshajenga classrooms, dining rooms, ablution blocks, dormitories, mambo mingi sana na tumetumia fedha karibu milioni 80 million again for regional for the eastern region. Mimi nimesomea journalism lakini sikupata chance ya kufanya kazi kwa maana napata media sisi mingi wako bali hakuna access siwezi access kama mtu aishinda ule mapu iliweza kuomba ifaa kutoka kwa National Council na nikaanza biashara yangu ya welding ambayo nafanya hadi saa hii. Na kwa maana Mungu ni mwema nimeweza kuajiri vijana watatu hadi saa hii.